Hello, hello. Habari yako kijana? Salama mzee. Muda unasonga na sijapata pesa yako this month and last month. Nini mbaya? Saizi kazi haipo mzee. Si unaelewa? Hata nimeenda nyumbani nimepata kuku wangu amekufa wote. Hapana kijana, nataka pesa yangu leo na isipite leo wewe. Fanya hivi mzee, tafadhali mzee. Nikopesha 7,000 nikulipe rent alafu yenye imebaki nijinunulie tena chakula. Ati nini? Nitakulipa nikipata kazi. Bora kabisa.